tumefika leo graduation day. Wasa waka smart. Eh, akwambia, akwambia pia mama, anakwambia bibi umeng'ara, lakini sio excuse ya kuita mamake. Ata ata Jaden pia una bila malishizo vya titi kwa 2 years hivi. Na ningejua ile campus tungemaliza. Ah, kwambia shida tulipitia baby. Wewe kwanza wewe wa baby wacha. Ah, ni hata mimi kwanza nashukuru Mungu maana yake nilikuwa najua mimi kwa najua nimefika. Maana yake ni challenge zile za hizi challenge leo kesho. Eh, lakini ah, lakini na ningejua nikaenda darasani mimi ule uvivu wote. Eti kwanza huyu Jaden jamani niamka ni kama kwa kitu mbona hata kiwe pahali. Wakati mtu mfura hapo hivi hata hizo soka. Na kuambia wewe eti wataka maimuna wa baharini. Wao craving zako. Ourselves to promoting equitable and affordable access to sustainable basic physical and social infrastructure for all, without discrimination, including affordable, safe healthcare and family planning, education, culture and information and communication technologies.